Mchezo utakuwa na ushindani sababu timu zote zimejipanga. Yanga amejipanga, Simba amejipanga. Kwa hiyo mchezo wa tarehe 25 siku ya Jumamosi utakuwa na ushindani mkubwa. Kwanza fikiria tumewiana pointi ndogo tu. Yaani sio pointi kubwa sana. Sababu utakuwa kama finali vile. Sababu sisi tuna imani kabisa mchezo tukishinda tutakuwa tunaongoza ligi. Sababu Yanga ana kiporo kwanza. Sababu tukishinda sisi, Yanga akija kushinda tutakuwa tumemzidi kwa pointi 2. Tukifungwa sisi Simba, Yanga akicheza kipolo atakuwa ametuzidi sisi kwa pointi nyingi sana. Kwa hiyo sisi kama Simba hatutakubali Yanga aje atufunge mchezo huu. Kwa hiyo tutapambana, wanachama wa Simba Sports Club, viongozi wote, ili tuhakishe mchezo huu tunashinda. Mchezo utakuwa, yani utakuwa mzuri sana kwa sababu Simba wamerudi kwenye kiwango chao na Yanga sasa hivi. Kwanza kitu kimoja ni cha Yanga na ambacho mimi naona kitatusaidia sana. Kama Yanga wataacha kuwa na tension kubwa uwanjani wakaamua kucheza mpira, nafikiri ushindi utakuja mapema sana. Kwa sababu Yanga wana wachezaji ambao wameshakaa muda mrefu. Nafikiri hata kuna kipindi ulinioji nikakujibu hivyo, na bahati nzuri matokeo yake kesho yake uliyaona, tukashinda 2-2. Au sio? Kwa hiyo mimi bado naipa nafasi Yanga pamoja na Simba, sio timu ya kuibeza, wala siku hiyo sio siku ya kufanya masiara, yani natakiwa uingie ndani upige shughuli. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba mashabiki kama mashabiki tusiwatie sana pressure ikawapanda sana wachezaji. Kule tuache wachezaji wacheze. Au sio? Unapoacha mchezaji anacheza na kuwa yuko vizuri kwamba anajua anafanya nini uwanjani. Kwa hiyo mimi nafikiria tusiwatie tension kubwa, tuache wacheze mpira. Mimi nafikiri ushindi unakuja mapema sana. Bila shaka shehe wangu. Mimi nipo, wewe upo. Siku inakuja. Wala usitie hofu. Manta hofu wala bwana sema. Hawa watu wanakufa tu. Kama itatendeka haki, hawa watu ni wakufa tu. Kama una kumbukumbu mechi ya mzungu wa kwanza, hawa wanakufa 2-2 bila. Lakini mbembeleko na yeye ilikuwa moja moja. Kama una, wewe kama una sports hiyo shughuli, ni mpira bwana. Kama haki inapatikana, haki rasuli tena sisi tunashinda. Mapema. Kwanza hivi sasa tushatoka mchezoni. Walikuwa wanaenda Uturuki, walikuwa wanaenda wapi? Leo hiyo wapo hapo Kigamboni. Washaishiwa. Uwezo wa kupanda meli sasa hivi hawana, wanaweza kupanda pantoni. Sasa kuna nini ndugu yangu? Nimeshatoa mchezoni, mjani mapema sana nishatoa mchezoni. Boss wameenda zenje bwana. Sisi tupo katikati ya mji hapa. Mbiji. Tupo katikati ya 20 mbali. Boss wamevuka maji. Tuko katikati tunagonga walai. Kabisa. Hawatoki. Asilimia 90. Yaani tunagonga asilimia 90. Hawatoki. Vijana wameshafuliwa sasa hivi. Wamefuliwa vizuri, wako kambini, wamekaa wanasubiri huo mchezo. Na sisi tupo kwa ajili yao. Tunawapa moyo. Na naamini kabisa. Yaani dakika za mwanzo kabisa ni 2-2 na hawatopata hata nafasi ya ushindi hata bao moja. Neno mwisho kwa wachezaji wa Simba kwamba ni wawe ngangali, wacheze mchezo yaani kwa umakini mkubwa ili tuweze kuwalaza kwa sababu hawana nguvu. Wako vizuri kuanzia kapteni wetu Nadir Harubu Kanavalo akishirikiana na kapteni mwenzie Busu, fullback mbili Juma Abduli, kushoto Mwenye Haji, midfield Mkata Umeme, winga Msuva, Aluna Nyonzi, Mafabrigasi, Amis Tambwe, sio? Kwa stari wanatokaje kwa mfano? Na ndio maana tuko hapa, tuko Kimbiji, hatujaenda Zanzibar, tuko hapa bro. Mimi nautazama kwa vizuri sana. Yaani nina uhakika timu yangu inashinda bao 2-2 kipindi cha kwanza tu. Shabiki wa timu gani? Shabiki wa timu ya Simba. Tumeona labda umecheza na wenzetu wa Komoro. Wameenda kucheza kwao goli 5 wameshinda. Hapa nyumbani wamefunga 1. Na maana hamna kitu. Timu sio nzuri. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kabisa tutawapiga zaidi ya goli 3-4. Tuna uhakika kitu kama hicho. Marefari wachezeshe fair. Kwa sababu Manara anataka refa kutoka nje, sisi tunataka refa ambaye atakuwa fair anakubaliana na Manara. Kwa sababu Yanga ametoka kucheza na timu ambazo ni ndogo ndogo sana za kimataifa, asijidai chochote kile. Huyo Simba anaitwa ni mtume kwa mataifa katika mchezo wa mpira wa Tanzania. Mtazamaji wa Kabumbu Show, joto homa la watani wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African linazidi kushika kasi, linazidi kupanda, na wadau wa soka wanafunguka, wanatoa maoni yao, kila mtu inaonekana dhahiri pressure iko juu. Jumamosi kipute hiki kitachezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na hawa ni wadau wa soka pande zote wanajaribu kuzungumza ya kwa. Ulikuwa nami Frank Chazi Gibebe, lakini nikukumbushe tu kwamba Kabumbu Show tuko na wewe kuhakikisha tunakupa kila kitakachokuwa kinajiri kuelekea mchezo huu. Asante na uwe pamoja nasi kila siku. Kwa heri.